الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I'm chairman of African Education Foundation. إلى لانغو نايتوا شيخ ناصر بالحار بالناصر. نا تكو هابا لكم كربيشة مفتويتو شيخ دكتور أبو بكر بن زبير مبوانا كوجا هابا لندن كوكتانا نولانشي وليوكو هابا لندن إن شاء الله nakuja kutoa nasiha pamoja na maelezo na madhumuni ya safari yake aliyojia hapa London pamoja na ujumbe wake. Wa tayyiban minhu ridwanu rasulillah أسير الخطايا عند بابك واقف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجينا نيتوا فؤاد محمد معروف البدوزة تقاطعين لندن. الحمد لله نفرح عظيم كمبكي الأخ مفتي زبير Mwenyezi Mungu amjalie siha na afya njema, amjalie utulivu katika maisha yake na kila la kheri. Sote tumejumuika na tumefurahi kuwa naye pamoja hapa inshallah siku ya leo. Mahala, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Mubarak Atiki, niko hapa kwa ajili ya kumsubiri na kumwona na kumsikiliza mufti wetu Tanzania Sheikh Zubeir. لا ترد جواب كما هيك ان شاء الله نوصلت لكم ان شاء الله. شكرا. الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الجلال والاكرام والصلاه والسلام على سيدنا محمد خير الامان وعلى اله وصحبه البرره الكرام وعلى كل من سلك سبيله واتصل أقواه من أئمة الأعلام. أما بعد، شيخ ناصر زويتو لكن زويتو مكو وحكوينك ستكون في البلاد وسنوبس Nabia ni kiongozi wa African Development Foundation. East Africa. Kiongozi wangu Dr. Muhammad Zahrani Salim. Ndugu wangu hapa Sheikh Yusuf Nawfal. Sheikh Ismail. Bali mweleza muda mrefu mtafuta. Na mkatuwa salamu watafutwe kama zifika. Duyangu, Sheikh Harun Mbeyu, ambaye hata kabla kufanya safari, mimi nimefiwa na mwanangu, alipija moja kwa moja Tanga, kwa ajili ya kunipa habari za huku UK, ili niweze kufika nikiwa na mwanga kidogo. Lakini shetani sungura mashehe wote liohudhuria, ndugu zangu na ujumbe liotangulizana nao, pia siwezi kuwataja mmoja baada ya mwingine, kupitia mfuko wa maendeleo wa Mufti MDF. Lakini ndugu zangu wa taawanu ambao ni taasisi iko hapa, na taasisi ya Victoria, Sheikh Ali Midi kijana wangu, kina baba na kina mama, madokta ndio hapa wote, nadhani tufuatile maneno ya watu wa siasa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Quando na minha vida estou sana, como a pouquinha de Maduri, é o carinho e o amor da Mulecha, tanto os que amam de amar e o sítio que me fica, que lhe bata uma pouquinha de uma cuba sana, para o anjo dele. Lakini pia tumeona alama za ukarimu, ukunjufu wa vipaji vya uso ambavyo vyovilivyo vilikumfahamisha mtu kwamba huyu ni wewe usimwemu. Ndio elimu za Kiislamu zilizopewa ujua yauma yudhini na adhira, kuonyesha kwamba uso una taarifa unatoa. Kwa tuliona kunyinyirika kwa nyuso zenu ambazo zinaashiria mahaba na mapenzi kwa ugeni ambao wenyewe mmeona muuite na muualike uweze kusafiri na kuja kuonana na nyinyi ndugu zetu. Lakini pamoja na uzito wa safari ambao safari ambazo tumezoea mno, tunasafiri mno kuzunguka katika sehemu nyingi hapa duniani kwa maslahi ya Uislamu. Kama mnavyofahamu mashekhe, sitaki kufanya kitala kwa sababu wengi katika nyinyi ni mashekhe na wengi katika wakina mama walioko ni wataalamu na mnaishi katika nchi kubwa, lakini mnaishi kama Watanzania. Mnamfahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake anasema, as-safar qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Kwa maana ya kwamba safari imezungukwa na taabu nyingi na matatizo mengi, kwa hiyo ni sehemu ya adhabu. Hata kama itakuwa safari yako ni ya raha kiasi gani, bali ni adhabu vile vile. Neno hili haliwezi likaepukika. Na mama Aisha رضي الله تعالى عنها حسب لولا أن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول السفر قطعة من العذاب لقلت العذاب قطعة من السفر. سوى كما لو كما عيشة سوى لو كما سكون سكيان تنهم صلى الله عليه وسلم كسيما كما سفاري سهل يعذاب مني فقوي لي سفاري مني nikisema adhabu ni katika sehemu ya safari. Lakini pamoja na yote, hamu na shauku tulikuwa nayo ya kuona ndugu zetu huko Ulaya, tumeona tutahamba mashaka yote na taabu zote zinazofungamana na safari. Na mwenyewe alayhi salatu wasalam pia alituambia, safiru tasihu wataghlamu, safirini mtapata afya na mtapata faida. Uweze ukawa umesafiri kisha usipate faida. Kwa hiyo katika jumla ya makusudio yetu katika safari yetu ya kuja huku kiupe kuja kutandalii hiki kipande cha mwisho cha hadithi kimetushawishi sana, ikiwa tafadhali kama utapata faida utaraji insha Allahu taala utapata faida kutoka kwenu na utaweza kuwa pamoja katika kila jambo. Maksudi wetu baada ya kufungamana na hayo kubwa kabisa kuwatembelea, na ndio habari ya Mtume sallam kutembelea wajabati mahabbati lilmutafarriqina fi walmutahabina fi, nikuja katika namna nyingi anasema yamepasa yamethibiti mapenzi yangu mimi Mungu kwa wale ambao wanatembeleana, lakini kwa ajili yangu mimi
na wale waliotembeleana, wale wapendana kwa ajili ya ndugu. Sasa mahaba haya ya ndugu zetu mtandefu hajapata fursa kama hii ya kutembeleana. Waislamu walioko huku ambao ni Waislamu kutoka nyumbani Tanzania na nchi ya Afrika kwa ujumla, hajawahi kutokea fursa kama Waislamu ya kinyinyi inalivyo zaidi, lakini sidhani kama ipata kutokea fursa ya kiongozi wa juu wa dini katika nchi zetu kupata fursa kama hizi. Kwa wachache tu ambao wanafahamu waliokuja kama Alhabib Said Muhammad bin Said Albir, Said Ahmad Ahmad Badawi na ulamaa wengine wazee wetu walitangulia. Lakini kitu katika taasisi kubwa kama ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Almajlisu Al-Ala Lishughuli Islamia Tanzania, sidhani kama aliwahi kupatikana kiongozi kwa fursa kama hii ya Khanasur akaja. Lakini katika mahali na mipango yake ni mizuri, subhanahu wa taala. Kwa hiyo hili la kutembeleana kuja kujuana mbali na kutembeleana kwa ajili ya kujenga na kuthibitisha na kuimarisha udugu wetu wa Kiislamu ni jambo jema, lakini kama kilivyosema kwenye kipande cha hadithi cha mwisho wa Tadam, kuna faida kubwa hasa wa Allah nyinyi mkapata kutoka kwetu kwa kule kujua kwamba Tanzania sasa hivi tunafanya nini kuhusu Uislamu, lakini sisi tukajua namna tunavyoendesha Uislamu hapa UK. Khibra uliokuwa nayo, ile experience ambayo mnayo kutokana na nchi kama hii na mkaweza kufanya dawa na tablighi, mkaweza kuwashukua kusanya watu, mkaweza kuwasilisha watu, mkaweza kujenga misikiti, mkaweza kuanzisha taasisi kwa ajili ya kuuendesha Uislamu, mkaweza, hili ni jambo kubwa sana. Katika safari yangu nilipofika airport, alikuja Al-Habib hapa Sheikh Nasr pamoja na wenzake na dokta na nani, lakini ilikuwa kinipa namna gani walivyoweza kufanya kazi kubwa ya dawa katika nchi kama hii, na akanieleza mimi nikahesabu kuwa ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu kule kwetu Afrika ya Tanzania na nchi nyingine zilizo karibu ya Tanzania, saa nyingine tunadhani labda huku hakuna Waislamu, na kama kwamba hakuna mashehe hasa wakale, hajaelewa vizuri, lakini sisi tutakuwa wajibu wazuri wa kulifikisha hili kwa fasaha na watu wataelewa zaidi. Kumbe huku kuna mashehe, mimi niko najua, lakini kutoka mimi katika hawa hapana. Najua kwamba Sheikh Yusuf Nawfal yupo, najua kwamba Sheikh Nasr yupo, Sheikh Ismail, najua vijana wetu kina Masudi kina nani, Sheikh Yumbe, wote hawa najua na Sheikh Yahya na watu wenye hamasa ya dini kupitia Harun Mbeu na wengine wengi wakazibatia wote, najua wote wako huku na wanafanya kazi ya dini, na wanaokuja huku katika ulama wakirudi kukutana nao wanatuambia yale mambo ambayo yanafanywa na nyinyi. Kwa hiyo kama mufti wa Tanzania na kama shekhe mkuu wa Tanzania na mwenyekiti au rais wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya, ambayo sikutarajia, pamoja na kwamba nilikuwa nikijua mpo na Uislamu huko na nini ndio usimamia, lakini kiwango hiki nilikuwa nikikubwa sana na cha kustaajabisha. Na hapo jana tulipita mahala nisaajabu ya mahesabu yanahusiana na Uislamu hapa nchini katika kazi hii, katika kazi ambayo mefanya nyinyi. Mwenyezi Mungu awapenye, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awafikishe. Baraza limepita katika miongo mingi, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limepita katika sehemu nyingi,
mazina muhimu kuzitaja. Tangu mwaka 68 kupokea kazi kutoka katika East African Muslim Welfare Society, akakaona baraza kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA mpaka leo. Tunataka kusema sisi tunaingia katika kipindi hiki kwanza, tunawashukuru wazee wetu ambao walinipokea baraza na wakanifanya lipo mpaka leo na wakaendelea na mambo mbalimbali. Ama mawimbi ni kama bahari, huwezi kukata bahari ya kusione mawimbi. Mawimbi ni lazima yawepo. Hayo sisi hatuyatazami, tunaangalia mustajidati, maendeleo mapya. Nuru hii nuru, nuru hii ya kifuani maana yake ni nuru tu. Iwe umezaliwa naye tumbo moja, sio tumbo moja, au umezaliwa naye baba moja, mama mbalimbali, au mama moja, baba mbalimbali, ni ikhwani. Lakini katika hilo ikhwani, lazima awe ndugu yako wa baba mmoja, mama mmoja. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika innama al-mu'minuna ikhwa. Polisi nyinyi Waislamu, ni ndugu kama wale udugu wa kuzaliwa na ndugu baba mmoja, mama mmoja. Ndio maana yake. Ndio Abu al-Bakari Dhundi akafanya ihtibas, akatoa katika hii aya akasema, limadha tatafu fi islam bainakum wa antum ibadallahi ikhwan. Hii ndugu ndugu mara nyingi hivi ni Muislamu na imani ya Muislamu imekaa vizuri, akapata fursa, akapata upendo, uadui ukapenda zaidi katika moyo wake, akilaki akubali kumuudhi mwenzake. Kuna hadithi gani mashaikh wa kuzuiliwa kufanya wala tabahadhu wala tahasadu wa halumu jalla, kuonesha kwamba sisi. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo tuliamua tufanye kazi hii kwa ajili ya kuwaleta Waislamu mahala pamoja. Sasa ni kumbia mimi tu, urudini mwongele Tanzania, hawaangalie katika kila namna ambazo mnazo, mtaona kweli. Kwa miaka 8 Uislamu umekaa vizuri, hatujaandamana, hatujafanya fujo, hatufanya vurugu. Tumetumia tuli naendesha Uislamu. Hii ndio ilikuwa kazi ya kwanza tuliyoingia nayo. Lakini mimi niwapongeze sana kwamba sijasikia vurugu huku Ulaya juu ya mambo ambayo nayafanya katika kuendeleza Uislamu. Naona mmekaa vizuri, mnaendelea vizuri, na mmekuwa ni watu ambao mnafanya manufaa makubwa sana. Niseme katika kukatisha katika maneno mengi, lakini naona tunapoteza wakati, niseme neno moja mawili matatu ya kumalizia. Nyinyi mko huku UK, mko huku Ulaya, nafahamu mashehe kuna katika Al-Kulliyat Al-Khams, moja ni Hizbuddin katika Al-Kulliyat Al-Khams, moja ni Hizbuddin kuilinda hii dini yako lazima uilinde. Sasa mimi nimeona kuna mambo matatu hapa muhimu, tunatakiwa lazima tuyafanye ambayo kule nyumbani sisi tumesimama katika kuyafanya. Kwanza ni kulinda dini, na nini katika kujenga utu, na katika kujenga Uislamu. Na mko katika mko nje ya Tanzania sasa hivi, na sisi tulioko kule tumetaraji sana kwamba leo tunataka ushauri kuhusiana na masuala ya nje ya Tanzania. Sisi tuna watu tunataka kuangalia, na kwanza ni kuangalia dini yetu. Na ulingaji huu mnaona mnafanya kazi nzuri sana, mmeshikamana, mnaitana, mnakongamana, mna mpaka ile mkutano ya kuzungu. Sikumbuki ilikuwa ni hapo ndio Marekani, kwa hiyo mkutano mwingi ya kuzungu, kwa hiyo mkutano mmoja kwa mmoja kwa vijana wa Marekani. Kwa hiyo yale mambo tutakayosikia kuteze, muendelee nayo.
upotezi zile harakati zetu, kuhakikisha kwamba tunafanya dawa na tablighi katika njia hiyo ile kwa nzuri, sio katika njia ya nguvu ya kuonesha kwamba ndio tunaona namna gani, katika njia nzuri. Wewe ndio unasabiri rafiki yako hikima na mawaidha hasana. Hakusema Mwenyezi Mungu wewe unasabiri rafiki yako bi mawaidha hasana wal hikma قدم الحكمة أولا لما نقول أن النزيل سبحانه وتعالى يقول لنا الحكمة سمعت كان الفحات الإلهية أو تفسير الجمع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mimi naitwa Chama Omar Matata. Nimefika hapa leo na msikiti wa Masjid al-Madina hapa kuja kuhudhuria mkutano ambao mufti na shekhe mkuu wa Tanzania atakutana na sisi wa Tanzania kuzungumza mawili matatu. Kwa hiyo ni furaha iliyoje hii leo kwetu sisi Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Chama Omar Matata. Nimefika hapa leo na msikiti wa Masjid al-Madina hapa kuja kuhudhuria mkutano ambao mufti na shekhe mkuu wa Tanzania atakutana na sisi wa Tanzania kuzungumza mawili matatu. Kwa hiyo ni furaha iliyoje hii leo kwetu sisi Waislamu. Jazakallahu khair. Naam, bisi na tena. Karama na unaongea tuko pamoja. Amen. Niko busy. Asante. Tumekuja na mufti eh? Wewe ni nani mwenzangu? Mimi naitwa Mwenye Fombo Ibrahim.